Kwa jina naitwa Janet Kasoma. Napenda kumshukuru Yesu kwa siku ya leo, kuifanya kipekee na nzuri kwetu. Pia niwakaribisha wote. Karibuni sana. Kwa upande wa Yotha, he is lovely, yani ana passion, ana huruma, ana upendo, ni mcheshi. Of course, pia he's a fighter man. Kwake hakuna kitu kinawezekana. Tunagombana sana vitu vingine, hata simu inazingua kidogo. Kwani usitengeneza hapa? Hakuna kitu kinashindikana. Nimejifunza vitu vingi kutoka kwake. Of course, safari yetu imekuwa ya amani. Hata kama kulikuwa na hivi na vile, lakini at the end of the time, tulikaa chini na akanishauri, akaniambia what to do au nini ambacho sio cha kufanya. Ni mzuri, nampenda. Ni muda mrefu kidogo nimekuwa na Yotha kama rafiki yangu. Nilikuwa nafanya kazi kanisani kama Asha au Shamasi. Kuna siku moja akataniwa na anko akamwambia kwamba nakuona una kamera zako unamchukia binti yangu. Na anapenda sana mambo ya picha. Naomba ukae mbali kidogo. Sijui ukamfanya akawa karibu na wewe. Nilicheka sana hiyo. Mpaka siku ya leo kuwa hivi. Nimefurahi. Nampenda sana. Na pia ananipenda.